Karibu sana katika channel yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Wakati ligi kuu Tanzania bara ikielekea ukingoni, tetesi basi za usajili zimekuwa ni nyingi kweli kweli, basi na wekundu wa Msimbazi pamoja na Dar es Salaam Africans wanahusishwa na wachezaji mbalimbali wa kimataifa na wale wa ndani. Kwa upande wa Simba Sports Club kwa sasa wenyewe wanadai kuwa mambo yao ya kwenda kwa siri na kuweza kuyafahamu ni paka pale watakapotangaza rasmi kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii. Lakini kwa sasa wanahusishwa kumtaka mchezaji wa zamani wa AS Vita ya Congo. Huyu si mwingine bali ni Jean-Claude Makusu. Mchezaji huyo anakipiga huko nchini Afrika Kusini, lakini hata hivyo mambo yake si mazuri sana, lakini ndio hivyo Simba Sports Club wanahusishwa kumtaka mchezaji huyo. Na mratibu wa klabu ya Union Manyema ya Congo, Wake Up ya, amesema kuwa klabu ya Dar es Salaam Africans imezidiwa dau na klabu ya TP Mazembe katika kumsajili kiungo mshambuliaji Mazembe Ngimbi, raia wa Kongo, na sasa nyota huyo atajiunga na TP Mazembe badala ya wana wa Jangwani wananchi Dar es Salaam Africans. Ngimbi mwenye umri wa miaka 24 alitaka kujiunga na Dar es Salaam Africans na si TP Mazembe. Yanga walikuwa wamekubaliana kila kitu na walitakiwa kutoa dau la dola 1040 ambazo sawa na milioni 92 na mshahara wa dola 2600 kwa mwezi ambazo sawa na shilingi milioni 6 za kitanzania kwa Ngimbi. Baada ya Moise Katumbi kusikia kuwa Ngimbi amekataa kujiunga na TP Mazembe kwa sababu ya Yanga, alikubali kulegeza masharti ya mkataba na kumpelekea mkataba wa miaka 3 wenye mshahara wa dola 1040 kwa mwezi ambazo sawa na shilingi milioni 9 za kitanzania. Na akatoa dau la dola 100,000 ambazo sasa na milioni 231 za kitanzania kwa Maniema ili waweze kumuachia na kutoka katika mitaa hiyo ya TP Mazembe. Hivyo Dar es Salaam Africans wamepigwa bao la kisigino kwa uwezo wa fedha. Sasa swali linakuja pale ambapo walisema kuwa safari hii watabomoa benki zinazohifadhi watu, imekuwa namna gani wanazidiwa kete na TP Mazembe. Katuo tukumbuke kuwa dili la kumleta Lazarus Kambole nchini Tanzania kutoka katika timu ya Kaizer Chiefs nalo lilifeli kutokana na kuwa mshahara ambao ulikuwa unatakiwa na mchezaji huyo ni mkubwa. Hivyo Dar es Salaam Africans kujitoa katika dili hilo. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.